deputy president hapa Kapenguria, na tumekuja hapa kwa sababu mbili tu peke yake. Mimi nimekuja hapa kama wakili. Ninajua mnaangalia TV kidanganywa na kina wakili wakisema kwamba kutakuwa na fresh election after 90 days. Wacha niwaambie, mimi ni wakili wa miaka 30. Hakuna fresh election nyingine. Election itakuwa tarehe 26. Wacha ni wale wabandia. Wacha kazi yako ya kufanya asubuhi kutakuwa na debe moja tu peke yake. Enda upike hiyo kura kwa Uhuru Kenyatta na William Ruto. Na urudi nyumbani kama ukamua ng'ombe ama kupika chakula, hiyo ni sawa. Ni namna hiyo. Tuko pamoja. Ya pili, nataka niwaeleze. Unajua huyu jamaa ambaye ameitwa kitendawili, mtu wa tarakasi, unajua alishindwa kwanza na Wamalwa, si ndio hivyo? Akashindwa na Wamalwa, akaingia kwa kiti chini, si namna hiyo Kwatika? Akashindwa na mzee Moi 1997, akakataa, akasema ameibiwa. 2007 akashindwa na mzee Kibaki, akasema pia watu wamemuibia. 2013 akakutana na vijana kama mimi. Yeye akashindwa na vijana. Alishindwa ama akushindwa? 2017 hii this time alijirosha na vijana. Hapo sema alipo na vijana, akasema kompyuta ilikuibia. Halo, mimi ni kompyuta ama watu?